Yo, hiyo ndio choo. Choo mzuri sana. Hiyo choo ni mpya sana. Lakini hiyo choo kijenga hiyo choo itakuwa mzuri tena. Tunasangiwa hapa Chitende. Ukiwa unataka hiyo choo piga kwa hizo simu. Kuja tupate hiyo choo. Inaitwa SB Bio Digestic. Sasa hiyo choo ni mzuri sana, uweze kujaa. Unaweza kunya kama miaka 25 bado kujaa. Sasa hiyo choo ukimaliza kuiweka kwa nyumbani yako, ukiwa na sehemu ndogo sana, unaweza kuweka hiyo choo inakuwa hapa. Ukiwa unataka kuweka kwenye nyumbani yako ndani tunaweka, nje tunaweka tena. Kila kitu ukiwa unataka kujengea maji ya kuchota tunakupatia kila kitu kyote. Asante, mmewashukuru sana. Mtupigie tuwapatie hizo choo. Choo ni mzuri. Sasa hiyo choo kiwa mmepata hiyo choo ya kujenga choo na kuwa mmeshamaliza kila kitu yote. Mkuje mpate choo nzuri hizo. Zinafanya mzuri. Hana shida. Hawezi kuharibika, napata